kama kweli tunapeana mawe, mchanga, kwa wakulima wa Kenya, hii Kenya haki ya Mungu imekwisha. Sababu hatuwezi maliza njaa Kenya bila mbegu na bila mbolea bora. So leo nikija nyumbani, we are here to demand ya kwamba ingekuwa kule ngambo, huyo waziri wa kilimo hangekuwa bado ni waziri katika serikali yoyote. Yeye hawezi sema ati hana habari. Bwana Linturi anasema ati hakuna mbolea fake, na polisi wa Kenya wameshika hii mbolea. PS wake mwenyewe amesema iko mbolea fake. Sasa PS anasema haya, waziri anasema yale. Tuko na serikali ambayo mkono wa kulia haujui wa kushoto unafanya nini. Na ndio sababu sisi tumeambia hawa wenzetu, Bwana Zakayo umefinya wa Kenya na ushuru. Wa Kenya umefika pali hawezi wakapumua. Sasa umeanza kando na ushuru kuwafinya na mawe kwa mifuko ambayo unaita ni mbolea. Wanasema ukistaajabu. Na wakati mnauliza serikali ya Kenya kwanza, wawape mbegu, wawape mbolea, wamekuwa kama yule mzazi, mtoto ameomba mkate na anaumpa nini? Mawe. Hii mbolea fake inaonyesha ya kwamba tuko na wakora katika hii serikali. Kweli si kweli? Ambao wamekuwa wanasema eti wanaleta mbolea subsidized fertilizer, na badala ya kuleta mbolea sawa sawa itakayofanya mimea iweze kumea sawa sawa, wameweka mchanga, wameweka mawe kwenye mifuko ambayo wako wanasambaza. Nimesikia hapa Bungoma magunia yamepatikana ya mbolea fake. Nimesikia hapa Kakamega, Bwana Halwale, nimesikia MCA wetu kule Kakamega anaitwa Sikolia, kwa Wakabras wamepata magunia imewekwa mawe na mchanga, na imewekwa jina ati hii ndio mbolea ya Kenya kwanza. Leo tunataka tuseme hawa wana Kenya kwanza hawajawaweka ninyi watu wa Kenya kwanza. Hawajawaweka ninyi mbele. Mvua imenyesha. Na tumepa wakulima ngao sisi huku, hii mbolea haijakuja. Mbolea kushi ile ambaye imetatiza wakulima wengi, akili yao imechanganyika. Na tunataka minister ambaye anahusika na Ministry ya Agriculture apepe msalaba wake. Rais hawezi kupea mtu kazi na anacheza na kazi. Kama vile hii mbolea inakuja inapitia wapi? Imetoka nchi gani? Na yeye kama minister anajua ama hajui? Na hata kama anajua ama hajui, lazima achukue blame. Na rais achukue hatua ya kupeleka watu kama hawa nyumbani. Na hata wanaitu wanafaa kumstaki huyo waziri kwa kuleta mbolea ya ukora katika nchi yetu. Tunataka mambo ya security ichukuliwe maanani. Food security. Mambo ya food security lazima ichukuliwe maanani. Rais amepikana kuhakikisha kwamba tunapanda chakula ya kutosha ili nchi yetu isikue na njaa. Lakini watu kama minister huyo bado anacheza, anaturudisha nyuma, anataka njaa ikuje, ikue kama vile wananchi walikuwa nafaa sufuria, wengine wakipigana kwa ajili ya njaa. Hatutaki hiyo katika nchi yetu tena. Lazima tumsaidie rais kwa kumucheka kisiasa na kimaendeleo ya nchi hii. Ya pili ni madaktari. Watu county government washughulikie mambo ya madaktari promotion na mambo ya mshahara ya madaktari. Na kama ni kwa national government, serikali pia waziri ahusike. Hii si kazi ya rais,
Rais ameteua kila mtu katika idara yake. Na lazima wawe responsible na kazi zao. Ili nchi hii iendelee economically. Nashukuru rais kwa kupigania Raila Prime Minister kwenda AU. Nchi itakuwa tulivu. Itakuwa tulivu na initiative ya rais wetu iko na maono makubwa katika Kenya hii. Sisi tuna support hiyo. Mheshimiwa na rais na msupport na tuna support kila Mkenya wote yoyote mahali hapa. A support hiyo initiative ya rais kwamba Prime Minister papa aende kule AU. Watu watatulia, hakuna strikes za kuwako, maandamano na economy ya nchi itakuwa kwa haraka sana. Na Wakenya wote muhusike kwa kumsaidia rais huyu mtu ambaye anaitwa William Ruto, rais wa Kenya, akipewa muda apewe support vile niliwaambia na narudia, nchi hii itakuwa economically kwa haraka zaidi. Unaona sisi wakulima wa kahawa sasa tumeanza kupata pesa. Vile alituma naibu wake Kachakwa kule Colombia. Sasa pesa ya Jerry imeingia na watu waizi wale ambao wako kwa cooperatives, serikali wachukulia hatua. Na ndio umeona hapa manager ya cooperative kusimamia ya kwamba pesa sasa itakuwa inatumwa kwa mkulima direct. Si ati mtu aende na tai akae kwa na koti na suti kama mimi huko, ukae kwa banga kuanzia asubuhi wiki mzima. Ukipeleka, ukimaliza,